Chiqui Blumunga. Chiqui. Lagi Jangan pun itu aja pia bebe. Promise me a Wendy, Leo. Open up sana unga hii. Chiqui. Ada najua kuna six pack. Ona six pack. Thank you, like. Lakini lazima niende. Niko job leo. So, basi utaniletea nini kesho? Ugali. Let me get a blush. Unapenda hiyo kitu. You play too much. Sikuwa. Kama nikuja na unga ujipikie ugali. Anyway. Either way, kenye sijali. Bye. You're selling me bad, you're still in my house. A few minutes. And you're so happy about this? No, I'm not happy about leaving, by the way. I'm not job. But I have to. I'm not going to tell you. I'm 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 going to tell you. What's your favorite color? Color then? Aya. Sawa, yellow. Second favorite? Sasa, ni rangi ama ndavumia roba nikipigwa na baridi then. Babe, she just answer me. Aya, sawa, nikiwa mdogo nilikuwa nakwenda jeshi. Hiyo ni hiyo rangi ya jeshi hiyo, hiyo combat. Combat ni kala ama ni wear? Green. Match tweed. Okay, fine. Moja fanana. Moja inanuka. Mavi ya kuku. Yes, love. Here. Ndiyo hii. Isi box yangu. Eh? Isi box yangu. This is your boxer. This is my boxer, sindio? So, mimi na bali yanga hii pande moja wana bali pande ingine, sindio? Mimi na Big Ted tuko hivi, sindio? Yani, Super na Big Ted wanazalosha hapa. Hii ni yangu, sindio? Nikuwa na manisha, hii nilikubaiya kama surprise. Unajua hiyo ingine yako imechapa sana, nikuona nikuu surprise! See how surprised I am by how big I have grown within 2 days. Sindio, nimekuwa mkubwa hivi ndio na surprise. No, baby, why are you being dramatic? Is it dramatic? Ni anani? So, I just go buy you something, then when I bring it to you, you wanna dramatize. Ni anani? It's yours, baby. Ikiwa mkubwa hivi? Sina sikuwa najua size yako, I was just bahatishaing. Babe. You and bahatishaing and everything, na kila kitu unafanya sijui ni bata unabahatisha. Oh, I just wanted to surprise you. Why are you making it a big deal? You have surprised me. Now, nisaidia boxa yangu. See? I'm surprised that this is not my box and it was not bought for me. I bought it I'm for so you. I'm so surprised. Now, get me mine. Na hiyo ni ya nani kwa? Na kwani? Goja, unazitoa wapi? Mimi nataka kujua hizo boxer ni za nani? Mbele nilizibaya nikazieka hapa. Ukazieka chini? Yes, hey, babana. Hizi ni za nani? Angalia.
Hii unibaia, sindio? Surprise, surprise! Surprise! Hey, surprise! I know this is yours, but I bought these three. Here, I'm going to Caribbean. I'm going to. You've surprised me enough. Even this one, you bought to surprise me, isn't it? Say, have boots. Which boots? Yes, my sister. Wait, so now all of a sudden you have a sister? What do you mean? Say, have a cousin sister, eh? What's wrong with you? Magazine, what's wrong with you? Usinipime by the way. Usintoshanishe. Kazi imekuwa manyundo kushikana makabati, usindio? Tell me, what has been going on? Sasa nilikubaya boxers because nilikujua hautakuwa na yako change. So you're telling me I can't be romantic. Now you want to turn it on me. Ah, sio hivyo. Sio hivyo. Ni vile nilikuwa nashangaa. Hey, boxers tatu za size lakini ni poa wewe ni mwambisha sasa hivi. Ni romantic. Sio hivyo. Shida yangu ni venye box yangu ndio hapa hivi. It's fine. I knew you won't have a change of a box. Sawa. Okay.